majina kamili ni Mwalimu Henry Wafula, nami ni mwalimu wa Kiswahili. Napenda sana ulezi wa Kiswahili kwani ni jambo ambalo kwamba ni chipuko langu nasema hivyo. Katika shule hii almaarufu ya Tender Care, mimi nafasi yangu na hudumu kama naibu mwalimu mkuu kwa hakika. Kwa hakika jambo unalosema ni kweli, na nitasema hivi, swala hilo nitalilimbikizia jamii. Kwa sababu kwa mara nyingi jamii huchukulia kwamba yule ambaye kwamba anazungumza Kiswahili hana lingine ajualo, ni Kiswahili peke yake. Lakini swala hilo tumejua kwamba si hakika, si kweli. Ndiposa umeona serikali yetu tukufu iliweze kachukua Kiswahili kikafanya kwamba pia ni lugha ambayo kwamba iko katika kiwango kimoja na Kiingereza. Hasa katika shule yetu hii almaarufu, ipo mikakati ambayo kwamba tulikaa chini kama wanajopo wa Kiswahili, tukaileta na tukaibuni ili kuweza kukuza hiki Kiswahili. Kando na kukikuza, kuweza kuibua zile hisia za mshawasha na za umuhimu wa Kiswahili katika mioyo ya wanafunzi wetu. Na katika kufanya hivyo, ipo siku tumeitenga, nayo ni siku ya Ijumaa. Siku hiyo tumeitenga ni siku ambayo kwamba maelekezo yote hupeanwa katika lugha ya Kiswahili. Tukianza gwarideni. Kwa hiyo tunapokwenda madarasani, masomo mengine yote ndio ambayo kwamba ufundisho kwa lugha ya Kiingereza, walakini na maelezo yote na maelekeo yote hutolewa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hakika nikikueleza ya kwamba ilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa nimelitazamia tangu uchangani mwangu, hapo ndakuwa nimekukanganya kwa hakika. Katika ukuaji wetu, hasa mimi kule Mombasa, nimekuja Mombasa, unapata kwamba ilikuwa mara nyingi ilikuwa tunacheza mpira kwa wingi. Kwa hivyo enzi hizo tukisikiza kina Maradona, sipi wataka kuwa kina Maradona, ushanifahamu. Lakini jambo ambalo naweza sema ni kwamba taaluma ilinichagua. Katika zile pita zangu, kurumbana na masomo hapa na pale, na walimu hapa na pale, waliweza kunitia shime ya kwamba niko na mengi ambayo kwamba naweza kupatia jamii. Na katika mimi mwenyewe, katika hali yangu kujitizama kwa ndani, kutizama jamii na hali ambayo kwamba inavyoelekea, nikajiuliza, je, ni vipi naweza kufanya kujitoa mimi mwenyewe ili nikawa kielezo bora katika jamii? Ndipo nikaweza kuamua kuwa nini? Kuwa mwalimu. Na hiyo si hapo tu, lakini pia katika masuala haya hasa ya lugha, unapoangalia Kiswahili kidogo kilikuwa kimepewa kimewekwa nyuma. Ni kama vile watu wameingia ndani ya basi alafu ambaye bwana wewe kaa nyuma. Lakini ukiangalia Kiswahili ni lugha ambayo kwamba hata Afrika yetu hii ni lugha moja ambayo kwamba inazungumzwa sana. Ukiangalia Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, pia Afrika Kusini, yapo baadhi ya makabila huzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi nilijitolea nikasema pale ambapo kwamba wengine walipofika wakashindwa, wacha na mimi pia ili gurudumu niliendeleze, ili nione Mwenyezi Mungu atanisaidia nilifikishe wapi. Mwanafunzi ili aweze kujihisi kwamba yu salama shuleni, lazima kwanza tumhakikishia kwamba usalama wote ambao kwamba anauhitaji anaweza kaupata. Hivyo kwamba namaanisha nini? Namaanisha kwamba iwapo mwanafunzi ataumia anapokuwa katika maeneo haya ya shule, ni kwamba huduma ya kwanza lazima ataipata. Hiyo ni haki yake. Akisha tukishamfanyia huduma ya kwanza, basi swala la pili linalofuatia ni mzazi kujulishwa kwamba mwanafunzi wako kapatwa na haya na haya na haya. Tukishamaliza vile atukomei pale. La, tunahakikisha kwamba tukiwa katika mazungumzo na maelewano na mzazi, tunamuuliza, je, kuna hospitali ama zahanati ambayo kwamba umejisajilisha ili tuweze kumfikisha mwanao? Kama ipo atatueleza, tutamfikisha. Alafu mzazi atatoka kule atokako kwa muda wake. Hii ilikuja vipi? Kwa mara nyingi utapata mtoto akiumia, mwanafunzi akiumia akiwa shuleni, mzazi ukurupushwa kwamba yeye mtoto ameumia. Sasa unajua ile ima ya mzazi ni kwamba ushikwa na taharuki, akashangaa, ah, mwanangu yuko vipi? Sasa utapata hata kule ambako yuko atakuwa, lakini hatakuwa na nini, hatakuwa na amani, maana yake ajui mwanake yuko vipi.
Lakini sasa hilo tulitia manani na ndiposa tunawambia mzazi, wewe tuelezee tu mtoto wako na ungependa aende zahanati gani. Kama ipo tuamfikisha, kama hakuna tunamfikisha zahanati ya karibu, tuhakisha kwamba yashughulikiwa. Alafu yule mwalimu ambao kwamba amempeleka mwanafunzi kule husubiri mpaka mzazi afike. Mzazi akishafika umjuza yaliyojiri shuleni, alafu akishamaliza ndipo mwalimu anarudi shuleni akimwachia mzazi mwanafunzi wake. Tenda Care ni babu kubwa. Ni jina tajika. Ni jina ambalo kwamba likisikika huleta mirindimo katika maeneo haya ya elimu. Ukiangalia takwimu zitakueleza na pia weledi wenye wako atakueleza ya kwamba mwanzilishi wetu alikuwa na ruwaza ya muhimu moyoni mwake. Hata ukiangalia kauli mbiu yetu inasema mwanzo wa kipekee. Ni kwamba mtoto anapoanza hapa kupewa mwanzo wa kipekee. Na mwanzo wa kipekee ukishughulikiwa vizuri unapata ya kwamba hatoshindwa, hatokwama kokote kule atakokwenda. Kwa nini anapokuwa hapa mustakabali wake ndio unaozingatiwa na ndio unaoshughulikiwa na anapewa malezi bora kama simema ili kumwezesha sisi kuweza kukidhi ile mahitaji ya kauli mbiu yetu. Changamoto siwezi kudanganya, zipo nyingi. Zipo nyingi. Kama mtoto, ndakupatia mfano wa mtoto anapokopolewa na mzazi wake, anapozaliwa. Huanza katika ule uchangani. Uchangani pia una changamoto za kwake. Aanze kuota meno, aanze mambo machache. Kabla huyu mtoto kufika miaka 10 huwa akapitia mambo mengi sana. Basi pia ndio pia vile sisi pia tuliweza kupitia hapa na pale, changamoto zipo hapa na pale. Na changamoto inayotukabili sasa ni kama mfumo kuja kubadilishwa kutoka ule mfumo wa 844 mpaka mfumo mpya wa CBC. Lakini sisi nani? Wambua sisi ni kama kinyonga. Ehe. Antuna tukibadilika badilika na hali jinsi ilivyo. Basi katika hali hiyo tumehakikisha ya kwamba tumeweka miundo misingi kuhakikisha ya kwamba wale 844 tunawakidhi mahitaji yao jinsi wanavyostahili, na pia hao wengine wa CBC pia nao mahitaji yao tunayashughulikia. Jambo ningependa kusema ni kwamba sisi kama Tenda Care tunajivunia katika miaka hii 25 ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hakika ni miaka ambayo imejaa mambo mengi. Imejaa majonzi, imejaa furaha, na bado tunazidi kuendelea mbele. Kwani yale mambo yote ambayo kwamba tunayoyapitia kama shule, kama jamii, tunazidi kujizatiti na tunazidi kujifunza ndani yao. Kwa hivyo nikisema hivi namaanisha nini? Wazazi wote na washikadau wote ambao kwamba wameweza kuweka imani yao juu yetu sisi, ni dhahiri kwamba hawajacheza mchezo wapata potea. Hapa ni hakika. Na hakika ni kwamba yale maswala ambao tunafaa kuzingatia ndio tunayazingatia. Tukieka maswala na maslahi ya huyu mtoto ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mikononi mwetu. Kwa hakika. Time.